Comrades power. Comrades rear. Sisi mimi kwanza kwa majina mimi naitwa Bwana Oyugi. Mimi ni mwanaharakati wa inchi. I'm the chairman Azimio la Wanaharakati Kenya Nairobi branch. I'm also a senior member of Bunge la Wananchi Kenya Nairobi branch. Siku ya leo sisi vile unatuona hapa tungependa kutoa matarajio yetu, akili yetu, vile tunapendeswa kuhusu hii maneno ya consensus ambaye viongozi wetu wanatumia kuchagua our leaders. Sisi tunasema tunakubali maneno ya consensus. Na tumefurahi sana na hiyo idea. Tumeona vile Raila amefanya kule Nyanza, Siaya, Migori, kila mahali. Tumeona Orengo amepewa, Gladys Wanga amepewa, Ochila yako amepewa, nao wengine. Na vile Raila amepeana mpaka Nyang'nyong'o, ajapeana na ubaguzi yoyote. Na vile sisi watu wa Azimio la Wanaharakati atutegemei upande yoyote. Tuna, sisi ni kitu moja. Na ndio siku ya leo tunaomba Jubilee, wale watu wa Jubilee wanasimamia election na hizi maneno zote. Tunawaomba ya kwamba tutumie hiyo maneno ya consensus vile mmesema. Na tunaomba ule mama ambaye aliwekwa kazi, Governor Ann Kananu, apewe heshima na apewe hiyo tiketi ya kung'ang'ania kiti ya Nairobi. Kwa sababu Governor Ann Kananu hajamaliza hata mwaka moja kwa ofisi. Na wakati alikuwa anapewa hiyo kazi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga na rais wetu wa hii nchi Uhuru Kenyatta, alikuwa ameonekana kama mtu ako na akili ya kuongoza Nairobi. Na kweli tumeona mama ameongoza Nairobi. Tunaomba mama asitumiwe kama experiment. Mama asitumiwe kama kipimo chochote. Mama apewe haki yake na mama endelee kuongoza Nairobi mpaka 2027. Tuliona Umabei, hata gavana wa Umabei ambaye anang'ang'ania huko Kidero alikuwa na pesa kama njugu, lakini Raila alimwacha. Akachukua Wanga ambaye ana kitu kwa sababu ya haki na uhutu ya binadamu. Hiyo ndio tunaomba wana Jubilee wasiangalia pesa ya mtu. Mara mwingine anaitwa nani, mara Ngatia, mara Kagure, mara nani. Tuheshimu huyu mama vile tulimweka kazi, tumwachie kazi aendelee. Na maombi yetu tunaomba ifikie Jubilee kwa huyo chairman yao Kioni, tafadhali kabla utangaze mtu yoyote, consider governor ambaye anafanya kazi Madam Ann Kananu, umpe tiketi yake na wale wengine mtaona wamekuwa loyal wape tiketi yao. Kwa hayo machache nitawaachia wenzangu wengine.